Kwa karibuni sana Lushoto. Ni nchi nzuri sana, kule kuna matunda mengi mno. Matunda yamejaa. Tuko pamoja na Mungu na wote nyinyi ndugu zangu. Karibuni sana Lushoto. Amen. Kipanda hapa moja kwa moja unafika Mombo, unapandisha nyanda za juu kusini, unapanda mlimani kabisa. Kutoka Mombo mpaka ufike nilipo unatembea makona zaidi ya 100 na kitu. Ya hapa kwa hapa. Piu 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 piu. Sema wewe unataka kufanikiwa. Najua na mipango mizuri. Bila maamuzi magumu huwezi kuchomoka. Hapo ulipo jifunze kuwa na maamuzi magumu. Sema Bwana Yesu, nipe neema kubwa ya kuwa na maamuzi magumu katika jina la Yesu Kristo. Nikisoma kwenye kitabu cha Mathayo, Marko mlango wa 5, ule mstari wa 25, ni habari za mwanamke mmoja aliyetokwa na damu miaka 12. Na wacha nisome tu mstari mmoja tu au miwili katika habari ya paragraph pale kuanzia 25 mpaka mstari wa 33. Lakini nataka nisome mstari mmoja tu wa 27 na 28, maandiko yanasema, alafu nitakupa ile habari ya pale nzuri. Na aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemcheme damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake ya kwamba amepona. Sema haleluya tena. Naelezea habari ya huyu mwanamke, jina lake halitajwi, ila kesi iliyokuwa inamtesa inatajwa. Miaka 10 na kitu, hali yake ni mbaya. Biblia nasema misari ya juu, baada ya kuugua kwa muda mrefu, ndugu zake ye mwenyewe wakaanza kushughulika na afya yake, wakampeleka kwa kila ina hospitali. Kama ingekuwa leo tungesema mpaka Bugando kapelekwa, akakutana na maspecialisti, madokta bingwa wanawake, lakini kesi ikashindikana. Wakaamua kwenda kwa waganga wanaojua wao, wenye majina makubwa Tanzania, wenye majina makubwa hapa, wanaweza kufanya kila aina ya mikogo, lakini bado kesi yake ilikuwa ngumu. Yule mama hali yake ni mbaya, mwenyewe kwa gharama zake. Taratibu za Kiyahudi, mwanamke yoyote akiwa na kesi kama hiyo ya kutokwa na damu anaitwa ni mwanamke najisi, inalazimika ajitenge na jamii. Kama miaka ya nyuma wakati ukoma unasumbua, kulikuwa kuna vituo maalum vya watu wenye ukoma. Mwenye ukoma anatengwa na jamii kule. Kuna madaktari specialist wanaoshika na ugonjwa wenye ukoma. Watu wanatembelewa kwa mara moja kwa mwezi. Unaandaa chakula na kadhalika na fedha, wapelekea ndugu yako kule. Anatengwa kwa sababu ukoma unaambukiza, na ulikuwa hauna dawa, unakatika viungo bila kujijua. Unaona kiungo kimekatika, hamna maumivu, lakini unashangaa tu kiungo kinakatika, mikono, vidole, mpaka mtu anakuwa hana vidole. Sasa ndivyo ilivyokuwa mwanamke, ikalazimika atengwe na jamii, akakaa mbali huko. Kwa sababu gani? Anaitwa mwanamke najisi. Lakini maandiko yanasema wakati amekaa kule ametengwa na jamii, akasikia habari. Sema habari. Sema akasikia habari. Nakwambia tena, sio kila habari ya kuikubali. Lazima uichuje habari hii imebeba nini kwenye maisha yangu ya kiroho na kimwili na familia na mke wangu na watoto wangu, niweze kuikubali. Sio kila habari inafaa. Ni vizuri ukakaa chini ukafikiri, kwa nini habari hii inahubiriwa? Hata kama nina dhehebu langu nzuri, nina dini yangu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4, ya 5, ya mwisho na ya kwanza, ina sarakasi gani za kuabudu, ina mikogo gani ya kuabudu, lakini je, ina habari gani kwa maisha yangu ya kiroho? Hatima maisha yangu itakuwaje? Wakati napita katika mitaa ya Tanga mjini, nikanasikia habari za Yesu, nikajidharau miaka hiyo, nikaona hazina maana habari za Yesu. Lakini nazisikia kama namsikia, napita watu wanaeka mkutano, miaka alikuwa na watu wachache sana, tunacheza mpira.
Wacha nikupe kisa ambacho cha ajabu sana. Kwenye mwaka wa 88 au 89, kitu kama hicho, miaka hiyo Askofu Kulola hazina ndoto za kwamba nitakuja kuokoka, hazipo kabisa. Shule mkutano unafanyika kama hapa. Shule niliyosoma ya msingi nilikuwa nasoma na jirani, wakawa wameenda mkutano, alikuwa anatumia speaker ndogo. Miaka hiyo Mzungu Fo ndo alikuwa na mwimbaji wake pamoja na koda na kipindi hicho. Mzee Kulola akaja 88 89. Sisi ni vijana tunacheza mpira pale. Kama kawaida mpira tunacheza mpira. Walokole hawa nini? Yule mzee ameweka jukwaa lake, anaimba ile jamaa na kodiani yake. Sisi tunacheza tu mpira. Wakati mkutano unahubiriwa kama hivi, nyumba yetu ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mzee akaanza kuomba 88 89. Kitu tunakumbuka ni kitu. Wakati wa mahubiri kama hivi, sisi hatuna habari. Mpira unaenda kule, tunavuruga kana kwamba tunataka tuvuruge mkutano. Vijana tu tunacheza mpira kwenye uwanja mpira kule pembeni. Lakini una kibali cha polisi ya kwamba eneo hilo hakutaki kufanya chochote. Ghafla wakati wa maombezi akasema, sasa nataka niombe. Wewe mwenye shida weka mikono kwenye shida yako. Kama ni kiziwi weka masikioni. Kama ni mlemavu shika miguu. Pale panapokuwa na tatizo, watu wamekaa chini namna hii. Wakati anaomba, ghafla kuna kijana mmoja alikuwa na miaka kama 9, amezaliwa hatembei, ni jirani yetu. Tunashangaa, ghafla watu wanashangaa, yule mtoto amesimama, yule mtoto amesimama. Tunaona amepandikizwa kwenye jukwaa, tembea, anapiga tu namna hii. Tuliacha mpira, tukasema mbona yule imekuwaje? Maana sisi tulijua wale wanaosema wanasikia wamenunuliwa, wanajifanya nimesikia. Tutasema waongo watupu hao. Kiwete wasimama sema wamenunuliwa. Ni mtoto wa jirani yetu. Tuliacha mpira wenyewe tukakimbia. Jamani, anashuhudia mtoto huyu, tulinyosha mikono, ni kweli tunamwona. Tukasema kumbe hawa watu hawanunui watu, ni habari za kweli. Ile mbegu iliingia moyoni. Sema haleluya, haleluya. Ndio jamani, Yesu ni mzuri, anafanya. Miaka hiyo sina ndoto za kwamba atakuja kuokoka. Ninakimbia na jina langu Shabani, na kwa macho nikasema kumbe kweli hawa watu hawanunui watu. Yule kijana alipotoka pale mpaka leo alipotembea, ametembea moja kwa moja. Amezaliwa ni mlemavu kabisa, 88 au 89. Ndio mzee anakuja fungua kanisa la EAGT Tanga mjini. Miaka hiyo kipindi hicho manani, mwinjilisti wetu nani, George Manari ndio kwa mchungaji shule msingi Masiwani. Tunacheza mpira. MC wa mkutano yule mama ndio tulikuwa tunaabudu naye kipindi hicho, ndio atakuja. Kumbe na mimi nitakuja kuabudu pale shule hiyo, tulikuwa tunaabudu shule hiyo. Mungu ali hai shule hiyo, na mimi nikamlokole kwenye shule hiyo. Haleluya. Nilisikia hizi habari Mungu aliposema, na mimi nikasema jamani, kumbe hizi habari za kweli. Yule mwanamke akasikia habari, yuko Yesu anafufua wafu. Tuliangalia siku ya kwanza, siku ya pili, mkutano siku ya kwanza, kwa habari ya mwanamke katika mtu wa Naini. Yuko Yesu anafufua wafu, yuko Yesu viwete wanatembea, yuko Yesu ambaye anatenda miujiza. Wenye kansa wanaponywa jamani, matasa wanapata watoto. Yule mwanamke akasikia habari, akasema hapana, litakalo kuona liwe. Nachukua maamuzi magumu. Sema haleluya. Siwezi kufunguliwa bila maamuzi. Akasema hizi habari hizi bila shaka zimebeba hatima yangu ya maisha ya kesho. Injili imebeba hatima yako ya kesho. Injili imebeba heshima yako. Injili imebeba kuishi miaka mingi chini ya jua. Nasema tena watu wa Mungu, sema haleluya. Nampenda Yesu aliye hai. Nakumbuka mwaka 1990 wakati wa Christmas, sitasahau, baada ya kuvuta sigara na bangi zote, nikasema wacha nijifunze kokeni, mada ya kulevya na radha gani. Kwa mara ya kwanza nikaanza kuvuta ule unga. Nililala kuanzia saa 3 usiku na shuka saa 11 alfajiri.
Yesu akaona jamaa atakuwa teja. 91 mwamba aliye hai akasema nakudaka mapema katika jina la Yesu. Yesu Kristo akanikamata. Acheni ni mnene huyu Yesu, nimejua uzuri wake. Leo ningekuwa wapi mimi? Ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi? Ladha zote za pombe za aina mbalimbali najua ladha yake. Kile ina pombe ya kienyeji iliyoko Tanzania najua kuitengeneza. Maana mama alikuwa na kiwanda. Nasema alikuwa na wateja wafanyakazi 15. Kila mmoja na aina yake ya pombe. Alikuwa na baa kutoka hapa mpaka kule. Baa ya mtu mmoja kubwa. Masharti yake miaka 18 kushuka chini, wengine ndani. Wanaolinda kuingia pale ni askari polisi. Fedha alikuwa nayo. Paka bangi zinauzwa. Gongo zinauzwa. Kwa sababu alikuwa na jeuri ya pesa. Kama kuna maskari wanakuja na pigwa na mkuu wa kituo, Mama Shabani, zile pombe korofi ficha. Vijana wangu wanakuja kupiga patrol. Anajua kwa kuficha. Dunia hii, dunia mbovu haifai kuishi. Okoka, parapanda kilio, ukae katika mji wa raha na amani. Nampenda Yesu aliye hai, sema haleluya. Aliyenitoa katika mazingira magumu. Aliyenitoa katika aibu. Aliyenitoa katika hali mbaya. Baba yangu alikuwa na wanawake 4. Huyo mzee Rashidi. Na kila mke alikuwa anazaa watoto 3 wanapata talaka. Sijui alikuwa na akili gani yule mzee. 3 tu talaka. 3 talaka. 3 talaka. Akaoa mama yangu mimi. Mama yangu alikuwa ni mke mdogo wa mwisho. Akamzalisha watoto 3 akapata talaka. Nikasema mzee namna gani? Katika hao akabatika kupata watoto wa kike 2 tu. Wote ni wa kiume. Lakini katika hao watoto, katika huyo mke mdogo wa mwisho ni mimi. Wakati naokoka mzee Rashidi na ukorofi wake wote akanichukia. Lakini siku za baadaye akasema bila shaka wewe mlokole, naona ni kifo tanizika. Akasema katika watoto wangu wote naona wewe umetulia. Wewe una hekima sana wewe. Hii dini yako hii nilikuwa naichukia. Lakini wewe ni mtoto mzuri kuliko wote. Nikasema ni kweli, mimi ni mtoto mzuri kuliko wote. Nikajikubali, nikajiamini, nikajikiria hivyo. Na mpaka leo ni mzuri kuliko wote duniani, sema haleluya. Ndio. Usijidharau. Wewe ni wa thamani sana. Hata kama shetani amekukongoroa, Yesu atakurekebisha upya. Yesu ni injinia. Tuko pamoja. Mashavu yamechoka, atachonga binti atakaa sawa. Yesu anatengeneza watu. Sema haleluya tena. Kwa Yesu hakuna kuzeeka. Ukimwangalia mke wangu akija, unaweza kujaribu kumchumbia, nitakwambia nipe mahali. Na ukinipa sasa kurudisha kama ni mke wangu, lakini nimechukua nipe milioni 4. Ukinipa naambia huyo, baadaye shaziweka mfukoni, halo, unajua ni mke wangu huyo. Nifikiri msichana ameisha kula kwako, sirudishi. Yesu mzuri. Amen. Jamani, Yesu mzuri. Kwa Yesu watu wazeeke hawachoki, wanasonga mbele, sema haleluya. Yesu anakarabati mwili wa damu na nyama. Yesu anakarabati nafsi. Yesu anakarabati roho ili akufa anaifufua tena. Amen. Ipende habari hii. Imebeba uzuri wa sura yako. Imebeba uzuri wa ndoa yako. Imebeba uzuri wa biashara yako. Yesu ni injinia. Yesu ni injinia. Yesu anatengeneza. Yesu ni bingwa. Hakuna kiwanda kinachozalisha malighafi kisichotengeneza spare. Kila kampuni ya magari yanayoletwa tengenezwa, kampuni hiyo lazima itengeneze vitu vinavyoitwa vipuri. Yanatengeneza spare zake. Ili spare ikiharibika, kampuni hiyo ukienda unachukua kampuni hiyo, unanunua spare unapachika pale. Nasema kama wanadamu wanaweza, Yesu ana spare kwa ajili ya mwili wako. Ana spare kwa ajili ya mifupa yako. Yesu ana spare, lakini huwezi kuiamini haya. Ndugu zangu, acha nieleza. Miaka zaidi ya 10 iliyopita nilipata tatizo la figo. Figo ya mkono wa kulia ilienda hatua ya 3. Inataka kuharibika. Bado kabla sasa hivi miundombinu ya figo Dodoma wanaweza kupachika na Muhimbili. Hali ikawa mbaya. Nikapata rifera kwenda Muhimbili.
nikakutana na specialist Dr. Bingwa, dada moja Kihaya, akanipima akasema, pole sana, figo yako imebakia tu ya mwisho hivi. Cha msingi hapa, labda ukubali tukuandikie referral kwenda Muhimbili. Tanzania hatuwezi. Akaniambia gharama za Muhimbili milioni 25. India kwenda India milioni 25. Yule dada alipoendeleza akanipa makaratasi yangu, wakanipa tu dawa za kutuliza maumivu, niende nikajipange, nikiwa niko sawa niende tena waniingize katika orodha ya watu ambao watakwenda India pamoja na madaktari, katafute milioni 25. Naam, baada hapo serikali na kiwango chake kidogo cha kuchangia, nikaondoka na makaratasi kutoka Muhimbili, natembea nchi nzima, namwambia Yesu, Mungu aliye hai, umeniokoa ngali bado kijana mdogo. Leo hii kesi ni kweli, siwezi kulalia tumbo. Habari ya figo sikia tu, kulalia tumbo siwezi, kuvaa mkanda siwezi, kuchuchumaa siwezi. Hali ni mbaya. Kipindi chote nalalia mgongo namna hii, maana ukilala figo naomba kama kuna jipu linataka lipasuke. Wenda cho kidogo, mwisho unaona kuna damu inatoka. Ili kimefikia hatua ya mwisho. Niliporudi nafika pale nyumbani, nilipomuona mke wangu, cha kwanza nikaanza kulia. Unalia nini? Sikumwambia habari nzito, naambiwa. Nikasema nasikia tu ndani yangu Roho Mtakatifu anabubujika. Lakini kumbe nikimwangalia nasema damu wangu kiamua nitamwacha huyu. Umeelewa? Unapomwona mtu analia kwenye msiba, analia na mengi. Hali kwa sababu kafa, nasema ni jamaa nilikuwa ninamtesa, kumbe nimekufa kweli. Yaani mwanamke analia furaha yake, huyu jamaa kafa, alikuwa ananitesa. Unaona analia, ule jamaa sasa nyamazi, alikuwa ananitesa, huyu jamaa achafe. Umeelewa mpaka hapo? Machozi yanatoka. Nikimwangalia mrembo wangu kiamua nitamwacha. Na bado kwa sababu umri unapasa, anastahili kuolewa, au na mwingine tena. Hapana, machozi yanatoka. Wewe wacha mchezo. Sio nyingine analia wivu mwenzake akafakiri wivu bado unamtesa. Amina sana. Nikatulia pale nikamwambia hapana, nikamtoa hekima. Nikaenda kanisani. Nikamwambia Yesu, mbona habari zako ni za kweli? Habari zako za kweli. Nikanukuu kitabu cha Yohana, habari ya Lazaro aliyekufa, viungo vyake vyote mpaka figo alikufa. Nikasimamia pale, nikatulia, nikamlingana Mungu aliye hai, huyu Mungu aliye mzuri, huyu Mungu aliye mzuri. Nikasoma ile maandiko, nikaomba, nikamaliza, nikaenda zangu nyumbani. Niko nipo kanisani, usiku nimelala muda mrefu, nalalia mkongo, sijui imekuwaje. Nashtuka saa 8 za usiku, najikuta nimelalia tumbo. Nikashtuka nikasema imekuwaje? Lakini sisi maumivu. Najigeuza, maumivu hamna. Nasimama, maumivu hamna. Nachuchuma, mpaka leo maumivu hayapo. Nampenda Yesu aliye hai. Kuna wakati utatamani hizi habari. Wewe una figo, wewe una moyo, unaona moyo umepanuka. Kesi ya mwanamke huyu ilikuwa ni damu, ya kwako itakuwa nini? Na kati una figo, na kati una moyo, haya yaweke moyoni. Wakati unaongea, wakati unazungumza, wakati upo. Kuna wakati utalia mwenyewe, utabembelezwa, hutasikia bembelezo. Umeamka saa 8 za usiku, usingizi huna kuanzia saa 6. Ukitupa macho, moyo unapumua namna hii. Moyo wako ni mkubwa, umepanuka, umejaa maji. Dalili moja wapo, miguu imeanza kuvimba. Unaambiwa na daktari, tunakupa pole. Umepewa vidonge vya kupata kidogo mara kwa mara. Mishipa imeshalegea kwa sababu ya sigara, kwa sababu ya pombe, kwa sababu ya maisha ya dhambi. Viungo vimeanza kupoteza mwelekeo na kuletea habari ambazo zimebeba hatima maisha yako. Hizi habari hutazipata Bugando, hutazipata Dodoma, hutazipata Dar es Salaam. Ziko hapa katika viwanja hivi. Habari hizi ni Yesu Kristo aliye hai, Simba kabila la Yuda. Yeye anaweza kukarabati viungo vyote, hata vya kwako. Huyu mwanamke aliposikia habari akasema hivi, niko tayari kwa lolote. Sema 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 mbele kubwa.
za Kiyahudi, mimi wacha nikafie kwa Yesu. Alijua Yesu anaua, kumbe Yesu anafufua. Alijua Yesu ni mkatili, kumbe amejaa upendo, anayejua kucheka, anayejua mwenye tabasamu lenye wa afya njema, anayekuambia sikiliza, njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo, nami nitawapumzisha. Nitabeba mzigo wenu, nira yangu ni laini. Nibebeshe mizigo yako, nitabeba mimi Yesu. Nampenda Yesu aliyebeba dhambi zetu, akaona mlima Golgotha wenye majina mengi, majina ya huzuni, majina ya aibu, majina ya matusi, majina ya kudharauliwa, majina ya kilio. Golgotha ilikuwa ni mlima uliobeba mahuzuni tu, wenye sura ya msiba. Akasema siukimbii, wacha niende eneo la aibu, nikatese, nionekane mtu mwenye aibu. Wacha nikatese uchi kama nilivyozaliwa, nibebe aibu ya mwanamke huyu, maana dhambi imemdhalilisha. Lakini akinikubali, nitarudisha heshima yake mara 7 kwa namba ya ukamilifu. Hutapata aibu tena katika jina la Yesu Kristo. Mwanamke akasema hapana, nachukua maamuzi magumu, wacha nikafe, litakalo kuwa na liwe. Alipoangalia watu wamejaa, wanaume wamejaa, kina Petro wamemzunguka mfalme Yesu, watu ni wengi, akasema sikubali. Akachomoka, alipochomoka akajipenyeza kwa wanaume, heri nikafe miguuni kwake, wacha sitakubali. Alichukua maamuzi magumu, ambao maamuzi hayo yakabadilisha historia ya maisha yake kwa miaka 12. Yesu atabadilisha historia yako. Binti, chukua maamuzi. Utaleta heshima nyumbani kwenu, utavaa shela katika jina la Yesu. Nasema watu wataanza kukaa kikao, sio kikao cha msiba na matanga tumzike lini tufanye send off. Watu watakaa kikao kwa ajili yako. Yesu analeta heshima ili uweze kuona hayo. Chukua maamuzi, usijali. Baba ni baba, mama ni mama, mjomba ni mjomba, dini ni dini, wewe ni wewe. Chukua maamuzi kama wewe. Sema haleluya tena. Chukua maamuzi kama wewe. Nataka uchukue maamuzi mwenyewe kama wewe. Yule mwanamke alichukua maamuzi ya kwake kama yeye. Hajajali viongozi wa dini watasemaje, hajajali ndugu zako watasemaje, hajajali ukoo wako watasemaje, hajajali Mafarisayo watasemaje, Masadukayo watasemaje, watoza ushuru watasemaje. Akasema hapana, litakalo kuwa na liwe. Kama ni mawe, wacha nikapigwa kwa Yesu Kristo, lakini nakwenda. Yule dada maamuzi akakatoka pale kijiweni, maamuzi ya kutoka kwenye chupa ya bia. Achana na kimada huyo, achana naye, utapata shida rafiki yangu. Mungu aliyekupa neema ya kuona mwaka huu, shukuru Mungu.